unaloona hapo ni gari aina shuttle, ilikuwa inatokea maeneo ya Mombasa kuelekea Mariakani. Imebasti tairi ya nyuma, na baada ya kubasti dereva akajitahidi sana ili lisiweze kuenda upande mwingine wa chini hapo, kuona huko hiyo sehemu ya mbali huko ni civil, mahali way bridge magari zinapimia huko chini. Ya akajitahidi kabisa kulingana na uwezo wake wa experience yako dereva, ili gari alikuweza kuenda huko chini, akalihimili kubaki katikati ya barabara, lakini likapinduka kama vinyo unaliona hapo. Ya uzuri ni kwamba ni manusura wote wako salama, wako hai, hakuna ambaye ameripotiwa kuuawa. Ya ni minor injuries, lakini tunashukuru Mungu ameweza kuziba hiyo nyufa ya mauti mahali hapa, na wote wako sawa, kuanzia dereva Woria yuko sawa na jamaa wote wako sawa kabisa. Yani ya tunashukuru kwa hilo, kila kitu kiko sawa. Ya sasa hii iliyobaki hapa ni pilika pilika ya uokozi, pilika pilika ya kutoa vitu ambazo viko ndani hapo, lakini ni kwamba kila kitu kiko sawa. Ya hiyo ndo ajali iliyotokea hapa maeneo ya Miritini kwa chini civil, mahali kwa weighbridge kwa magari, weighbridge Miritini. Ya hiyo ni barabara ya kuelekea Mombasa, Dongo Kun Road, unaisikia Dongo Kun Road ndio hiyo. Ya na huku ni barabara ya kuelekea Mombasa ambayo inashikanisha pale 121 kuelekea town, sorry, nini, Nairobi, sorry, inashikanisha pale 121. Ya hii ndio highway ya Dongo Kundu. But we thank God for everything. Ja amelinda, amekinga hapo kila kitu. Leo kijiji unaona hiyo ni Dada Road, hiyo ni toy traffic, na huko unakokuona huko ni Miritini, sema Miritini, sasa hapa ni kwa chini. Ya we thank God everything's good. Ya watu wamepata minor injuries, na kuna wenye ambao hawajapata injury yoyote na wako sawa kabisa. Hiyo ni kushukuru, kuelekeza shukrani kwa Mungu. Dereva ndio kidogo amekatika upande wa kichwa kidogo, just a minor injury, hatuwezi sema ni injury kubwa, but we thank God. Ya sasa kufikia sasa ameelekea kwenda OC tu kufanywa ile unaita dressing. Ya hivyo ndo hali ilivyo na palivyo hapa. Ya kilichobaki sasa, kuna vitu labda vilikuwa vimebaki huko chini na gari imependuka, sasa ni kutoa toa tu mabagi, mabagi, some bags na vitu vitu zingine. Ya but everything is good, we thank God. Okay.